الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، عباد الله، فأوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. نسأل الله أن يجعلنا من المتقين. آمين آمين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. عباد الله، ndugu zangu Waislam, hakika dini ya Uislam ni dini ya huruma, ni dini pana kabisa, ni dini ambayo inachunga yale matamanio ya nafsi, inayachunga. Nafsi inataka ipate raha wakati mwingine. Kwa hiyo Uislamu imeweka raha fulani kwa kila mwaka mara mbili. Ndugu yangu Muislamu, inna a'yadana juz'un min dinina, hakika hizi idi zetu ni sehemu katika dini yetu. Hilo mja alifahamu kwamba hii ni dini, hii idi ni dini, sio ni kitu cha kupita tu. Wa sha'iratun min sha'airihi, na alama katika alama za dini yetu ya Kiislamu, na hii katika umma huu ndiyo hasa. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja Madina, akaona watu wana siku mbili wanafurahia kwa siku hizi, akauliza, akalu, akasema, kuna nalabu fihima fil jahiliya, siku hizi ilikuwa tunacheza tunafurahika pale tulipokuwa wajahil. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna Allah qad abdala lakum, wa hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala amekubadilishieni nyinyi, bihima, kwa hizo siku mbili, khairan minhuma, siku nyingine mbili ambazo ni bora kuliko hizo, yauma al-adha wa yauma al-fitri, siku ya adha kama siku ya leo na siku al-fitri ambayo tayari imepita baada ya Ramadhan. Ndugu zangu Islam, waiduna hadha, idi yetu hii ambayo tunayo na kile ambacho tunakichinja katika siku ya leo, yote ni kumbukumbu ya kumkumbuka Nabii Allah Ibrahim alayhi salat, pale alipotaka kumchinja mwanae, Allah subhanahu wa ta'ala akamuokoa Nabii Ismail kwa kuleta nyama, Nabii Ibrahim akamchinja mnyama huyo. Ndugu zangu Islam, fahadha yaumu farhatin wa saada, idi ndugu yangu Muislam ya siku ya leo ni siku ya furaha kabisa. Wa min farahati as-salafina salih, katika furaha ya watu wema waliopita radhiyallahu anhum, kanu yuhanniuna bihim ba'dhum al-ba'd, walikuwa wanapongezana wao kwa wao, taqabbalallahu minna wa minkum, haya ndio matamshi waliokuwa wakiyatumia kwa kupongezana katika siku kama ya leo. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd. Watukufu Islam, alaina bisilati alarham, juu yetu ni kuunga udugu, hasa hasa udugu unaotakiwa kuanzia wazee, wazee wawili na watu wengine wa karibu. Ndugu yangu Muislam, fal'idu fursatun, idi ni fursa ambayo ni nzuri kabisa, ambayo ina mnasaba mzuri kabisa kwa kuunga udugu na kuwa na mapenzi na watu wa karibu, familia yako, shangazi zako, maalao zako, na maami zako, na wajomba zako, na wengi wengineo. Yakulu sallallahu alayhi wa sallam, Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema, man sarrahu, yule atakaye furahishwa. Kwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema, atakaye furahishwa, ayubusata lahu fi rizqi, akunjuliwe katika riziki zake, awe na riziki nzuri kabisa, nyingi kabisa, alafu ipatikane athari katika maisha yake, basi fali yasili rahimahu,
na aunge ukoo wake, asiukate, awe na mawasiliano na ukoo wake, pale anapohitajika katika ukoo wake afike, asidharau hata siku moja. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha hilo kwa yule ambaye atakata ukoo, akwa kusema la yadkhulul jannata qati'un, haingii peponi yule anayekata. Anayekata nini? Qala Sufyanu Thawri rahimahullahu ta'ala, yani qati'a rahimin, yule anayekata udugu, huyu haingii peponi. Ndugu zangu Waislamu, al-arham al-arham, tujitahidi sana kuunga udugu. Wa man lam yasil rahimahu, yule ambaye hatounga udugu wake, fil idi, wakati wa idi, kwa kuwatembelea, kwa kuwapa chochote ulicho nacho, famata yasiluha, wakati gani udugu huu atauunga? Ndugu zangu Waislamu, wa fi hadha al-yawm aidan, na siku ya leo tujitahidi sana kutoa sadaka, tujitahidi sana kuwaliwaza mafukara, ili tuwaingizie na wao furaha katika nyoyo zao, katika nyoyo zao kwa siku ya leo, wala tusije tukawapa njia ya kufikia wakati waanze kuomba omba. Sisi ndugu zangu Waislamu ambao Allah subhanahu wa ta'ala katupa uwezo, basi tuangalie mafukara ili na wao leo wajisikie kwamba ni siku ya furaha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa siku ya Idi, baada tu akimaliza, kabla kumaliza hutuba yake, alikuwa anawaelekea wanawake, anawapa mawaidha, kisha anawaambia tasaddaqna, tuweni sadaka wanawake. Na Bilal alikuwa anatandika nguo yake, wanawake walikuwa wanaweka sadaka zao. Kwa ndugu zangu Islam, leo ni siku ya kutoa sadaka, watu wajitahidi sana kadiri ya uwezo wao. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ibadallah, inna yawma idi al-adha a'zamu al-ayami 'inda Allah, hakika idi al-adha ya mfunguo tatu ni katika masiku bora kabisa, masiku matukufu kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna a'zama al-ayyam, hakika katika masiku matukufu, masiku bora inda Allah tabaraka wa ta'ala, yawmun nahari, siku ya kuchinja. Hii ni siku tukufu kabisa, mtu anatakiwa ajitahidi kadiri ya uwezo wake, yale ya khairi ayatende, yale ya shari ayaache. Ndugu zangu Islam, na ndio siku ya leo, kuna mambo ambayo yanapatikana hayapatikani katika masiku mengine. Mojawapo ni hii sala ambayo tumeisali, Allah subhanahu wa ta'ala ameiamrisha katika suratu Al-Kauthar, fasalli lirabbika wanhar, sali kwa ajili ya mula wako, yani salata al-idi yawma nahri, sala ya idi siku ya nahri, thumma nhar nusukaka, kisha chinja kichinjo chako, kama kala Qatada wa Ata wa Ikrima. Ndugu zangu Islam, katika sunna ya siku ya leo, kwamba mtu akitoka katika kiwanja hichi, basi asirejee katika njia ambayo amepita, abadilishe njia, kama alipokea Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma, kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idha kana yawm idin khalafa at-tariq, ikiwa ile siku ya idi, basi ana khalifu njia, kama kapita njia hii anabadilisha njia nyingine. Ndugu zangu Islam, aidan al-udhiya, siku ya leo ni siku ya kuchinja, ni siku ya kumwaga damu kabisa, ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unachinja kichinjo chako taqarruban ila Allah jalla jalalu, la ila shayatin wala ila al-awthan, unajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa washirikina wala si katika mizimu. Hapana, watu hawatakiwi wachinjie mashaitan, wamchinjie Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna awwala ma nabda'u fi yawmina hadha, hakika la mwanzo tunachokianza siku ya leo, hadha an nusalli, kwanza tunasali, thumma narji, kisha tunarejea majumbani, fananhar, tunachinja. Faman fa'ala dhalika, atakayefanya hivyo, faqad asaba sunnatana, huyo amesibu sunna yetu. Waman nahara qabla salah, na atakayechinja kabla ya sala, fa innama huwa lahmun qaddamahu li ahlihi, hiyo ni nyama tu, ni chakula tu ambacho kakitanguliza kwa watu wake. Laisa minan nusuki fi shay'in, yeye katika ibada hii ya kuchinja hahesabiki kwamba huyu yeye kachinja. Ndugu zangu Islam, tunakumbushana kidogo katika uchinjaji. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza sana kuwa na ihsan,
kuwafanyia wema hata wanyama, kuwahurumia hata wanyama. Yakulu sallallahu alayhi wa sallam, Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema, inna allaha, hakika ya Allah, kataba al-ihsana ala kulli shay'in. Amelazimisha, amefaradhisha ihsan, kufanya wema kwa kila kitu. Fa idha qataltum fa ahsinu al-qitla, pale mtakapochinja basi chinjeni, pale mtakapouua uweni kwa uzuri, hata kama ni mdudu basi muue kwa uzuri kabisa, kama ni nyoka, kama ni inge, kama ni panya, chochote utakachokiua hichi ni kiumbe, kiue kwa uzuri kabisa. Usikipige ukakichezea chezea huku kinakufa, hapana, kiue mara moja kimalizike. Wa idha dhabhtum fa ahsinu dhibh, fa ahsinu dhabh, pale na vile vile mtakapochinja basi chinjeni vizuri. Katika uchinjaji mzuri, mnyama utakayemchinja usimweke pamoja na mwenzake, mweke mbali na mwenzake, asimuone mwenzake anapochinjwa. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, waliyuhidda ahadukum shafratahu, mmoja wenu akitie makali vizuri kile kitu atakachokitumia kwa ajili ya kuchinjia, kiwe kina makali kabisa, ukichinja iwe ni mara moja kabisa. Falyurih dhabihatahu, akiperaha kile kichinjo chake. Ndugu zangu Waislamu, wayushra'u an ya'kula min udhiyatihi wa yahdi wa yatasaddaq, na imewekwa sheria kwamba mtu anayechinja basi ale katika kile kichinjo chake, vile vile atoe sadaka na vile vile awape marafiki zake. Liqaulihi ta'ala, wa qauli Allah subhanahu wa ta'ala, fakulu minha, kuleni katika hivyo vichinjwa vyenu, wa at'imu al-ba'is al-faqir, na walisheni wale maskini kabisa, wanyonge kabisa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, kulu, kuleni, wa at'imu, na alisheni, wadakhiru, na yekeni hakiba. Wa fi riwayatin, kulu wadakhiru wa tasaddaqu, kuleni na ekeni hakiba na toweni sadaka. Ndugu zangu Waislamu, hadha yaumu idukum, hii ni siku ya Idi yenu, siku tukufu kabisa, na utukufu huu uko ardhini na mbinguni. Kwa hiyo tuwe samehevu, tuwe wenye kufanyana ziara, tuzidishe mapenzi na tutiliane furaha katika nafsi zetu, na tupongezane kila ambapo tunapokutana. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, falnahdhar an naqa fi almasiyah, tuwe na tahadhari kubwa kujiingiza katika maasi, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anachukia, na hasa siku ya leo ni siku tukufu kabisa, watu wawe na tahadhari kuingia katika maasi. Ndugu zangu Waislamu, waliyahdharu alladhina waqa'u fi fahishati liwat, na watahadhari sana wale ambao wamejiingiza katika uchafu wa liwat, ambao umeenea sasa katika miji mingi kabisa, hata katika kijiji chetu liwati imeenea ni nyingi kabisa. Kwa hiyo anayefanya liwati atahadhari sana, antusibahum adhabun alim, kufikiwa na adhabu kali, au hijaratun minas samaa, au mawe yanayotoka mbinguni kuja kuwapiga wao, watahadhari sana wanaofanya liwati. Ndugu zangu Waislamu, katika aina za adhabu ambao wanapewa watu waliwat, basi Allah subhanahu wa ta'ala anaondoa macho yao. Hili mtu anayefanya liwat alifahamu, wakati wowote Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akaondoa macho yako, kama alivyowafanya watu wa Lut kabla ya kuwaadhibu. Kwanza tamasa ala wujuhihim, tamasa ala absarihim, akaondoa athari ya macho yao kwa hawaoni. Tahadhari ndugu yangu Muislamu, isije ikafika wakati huoni tena kwa sababu ya liwat. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala nyuso zao anazifanya ni nyeusi kabisa, wayumtiru alaihim hijaratan min sijil, kisha ana atawarembea mawe kutoka katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu watahadhari na hili janga kubwa kabisa, fatubu ya akhi qabla an yaqa alaik, tubia ndugu yangu Muislam kabla haya kufikia kama yaliyowafika wale ndugu zako, kwa sababu anayefanya liwat ndugu zake ni wale watu waliwat. Ayuha al-awliya, enyi wasimamizi, anqidhu abna'akum, waokoweni watoto wenu, min jahimi hadhihi al-jarima, katika janga hili kubwa kabisa, waokoweni hawa watoto kwa sababu adhabu zake ni nyingi kabisa. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man wajadtumuhu, mtakayempata, ya'malu 'amala qaumi Lutin,
anafanya tendo la liwati, faktulul fa'ila wal maf'ul, muweni anayefanya na anayefanywa. Hii ndiyo hukumu, hakuna hukumu ya kupelekwa popote, kama ni polisi, kama ni wapi. Hii ndiyo hukumu, na kama hapana hukumu hii, basi siku ya kiyama utafanyiwa. Ndugu yangu Muislamu, tahadhari ndugu yangu Muislamu. Na maulama wanasema kama sheria ipo, basi auliwe vipi huyu? Huyu haki yake ni kutafuta jumba refu kabisa kisha aachiliwe. Akishafika chini, watu watafute mawe, wampige mawe mtu huyu. Hii ndio adhabu yake. Ndugu yangu Muislamu, kabla halijakufikia hili akhira, fatub ila Allah. Usione kwa mahapana sheria za Kiislamu ukafanya unavyotaka, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni karibu sana kabisa. Ndugu yangu Muislamu, na mtu waliwati hawezi kutoharika hata ajisafishe vipi, hatuwezi kusema ni janaba au ni kitu gani. Kwa hiyo kutoharika kwake ni ngumu kabisa. Mujahid rahimahullahu ta'ala anasema, lau anna lutiya, lau kwamba huyu mtu aliwati, ightasala bima isama wa bima ilard, kama ataoga josho lake kwa maji ya mbinguni na ardhini, lam yazal najisa, hatoacha kwamba yeye ni najis, hafai kabisa. Hatta yatuba ila Allah, mpaka atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ibadallah, ndugu zangu Waislam, falnahdhari duata ala abwab jahannam, tutahadharini sana walinganiaji waliokaa katika milango ya jahannam. Hao wanawaita watu na watakaoitikia, basi watawatumbukiza katika moto wa jahannam. Ndugu zangu Waislam, katika hadithi ya Hudhaifa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo ni ndefu kabisa, alikuwa akizungumzia fitna. Kisha Mtume akasema, itafika wakati watakuwepo duatun ala abwab jahannam, walinganiaji wanaolingania wapo katika milango ya moto, wamekaa katika milango ya moto, wanaita watu. Man ajabahum, yule ambaye atawaitikia watu hawa, ilaiha hadhafuhu fiha, basi watawatumbukiza katika moto huo. Ndugu zangu Waislamu, duatun ila albatil, walinganiaji wanaolingania katika batil, katika upotevu, katika uchafu. Na jana mmesikia tangazo hapa, sije kuna kuja wasanii, sije kuna kuja watu gani, watu waje kwa wingi. Wallahi billahi tallahi, utakapokwenda katika sehemu hiyo, fahamu kwamba huyu ni mlinganiaji, yupo katika moto, anakuita wewe. Utakapokwenda atakuingiza katika moto, na mwanao atakapokwenda, wafahamu kwamba unamruhusu aende katika moto wa jahannam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi tumesikia kwamba kuna watu walinganiaji wanalingania, wanawaita watu katika uchafu, katika batil, katika upotevu. Atakayewaitikia basi, kadhafuhu fiha, wanamtupa katika moto wa jahannam. Falnattaqillaha ya ikhwa, tumuogopeni sana Allah subhanahu wa ta'ala, na tuwachunge watoto wetu wasije wakaitikia miito ya aina kama hii. Ibadallah, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, fahadhihi ayyamu aklin wa shurbin, haya ni masiku ya kula na kunywa na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Fahiya ayyamun abaha Allah lana an na'kula bil ma'ruf, Allah subhanahu wa ta'ala ametuhalalishia kwa masiku haya, basi tule vile vizuri, wala tusije tukafanya israfu katika mapishi yetu, hasa hasa wanawake, mapishi yao ya kiasi ya kukisia kabisa. Israfu katika Uislamu ni jambo ambalo halitakiwi. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anataka katika siku ya leo na masiku matatu yanayokuja, tumtaje kwa wingi kabisa. Baada salah, watu wamtaje Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa majiani, wakiwa majumbani. Tuwache mambo ya miziki, tufungue ni redio zetu kwa takbirat, tusikilize takbirat, tusisikilize maneno ya watu waovu, tutakuja kula hasara. Ndugu zangu Waislamu, masiku haya Allah subhanahu wa ta'ala anataka tumtaji sana kabisa, kila wakati nyumbani kwako, njiani, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Hayo ndio maneno ambayo unatakiwa kila wakati uyatamke kwa masiku haya, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Namalizia khutuba yangu kuwaelekea madada zangu
Walakin nasihati al-yawm, lakini nasaha yangu ya leo nitazungumza na ukhti al-karima, ndugu yangu mwanamke. Allah subhanahu wa ta'ala kakutukuza, jifahamu ni mtu wa thamani sana, jifahamu ni mtu wa heshima sana, jifahamu fahamu cheo chako ulicho nacho. Ihdhari dhi'ab al-bashariyya, tahadhari sana na mbwa mwitu wa kibinadamu ambaye anatafuta au anakutafuta. Bikalamihi al-jamili al-khadaa, kwa maneno yake mazuri matamu kabisa ambayo yanahada sana. Ihdhari an takuni rakhisatan, tahadhari sana kuwa mtu rahisi, kuwa mwanamke rahisi. Kila anayekuita unamjibu, kila anayetazungumza na wewe unakubali. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu mwanamke, utakuja kula hasara. Tahayali, hebu piga picha kwamba tayari kakutafuta umempata. Piga picha kwamba tayari mna ahadi nyingi kabisa mmekeana. Hebu angalia hizi ahadi ni za kweli au ni za uongo. Na mara nyingi au mara zote kabisa ahadi za mwanamke na mwanamume ni za uongo. Hakuna ahadi ya kweli. Fahamu kwamba ikiwa ni ya kweli, hasara gani ambayo wewe utaipata? Jifahamu kwamba uliti naqiyatan taharatan. Fahamu kwamba umezaliwa ni uko safi kabisa, umetoharika kabisa. Imma an tuhafidhi ala naqaiki, imma ujihifadhi na usafi wako na tohara yako Allah subhanahu wa ta'ala alokuumbia. Wa imma an tastajibi, au wewe uitikie akili zako zinakupelekea, moyo wako shahawa zako zinakupelekea. Halafu uangalie, ndugu yangu Muislam, i'lami anna man aradaki litakuni rafiqata darbihi wa ishqihi al-abadi. Fahamu ewe mtoto wa kike, yule ambaye anaitaka kwamba awe ni mwenza wake katika maisha yake, mpenzi wake wa maisha, basi sayaturuku abwaba baitika, huyo atagonga milango ya nyumba yenu, anakuja kukutaka wewe. La abwaba qalbik, haji akagonga moyo wako, milango ya moyo wako anaiwacha, anakwenda katika milango ya nyumba yenu kwa sababu anakutaka wewe. Lakini anayegonga mlango wa moyo wako, fahdharihi, kuwa na tahadhari sana ndugu yangu Muislamu. Ewe ukhti al-karima, anaweza kuona mtu akaanza kuchati na wewe, na ndiyo leo mambo yamekuwa rahisi kujuana, Facebook, internet, kwamba yamo katika majumba yetu kila wakati tunayo. Ndugu yangu Muislamu, ittaqillah, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Na tutahadhari sana majukumu, enyi wazazi, ya hawa watoto mlebebeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wewe mwanamke, wa anti tastajibina lahu, na wewe unamuitikia, unaanza kuchati naye, unaanza kuzungumza naye, wallahi lan tastati'i abadan kashfa nawayahu, huwezi kugundua si hata siku moja siri ya moyo wake ukoje, kwamba huyu kweli ana mapenzi ya kweli au anataka kuniharibia maisha yangu. Kwa ya kilicho bora, aghliqi abwab alfitna, hebu funga milango ya fitna, usikubali kumuitikia mwanamume yoyote. Wala tu'til fursata li ayi ahadin, usimpe fursa mtu yoyote akaja akaondoa heshima yako, akaja akaondoa utohara wako. Fahfadhi, emu hifadhi nafsi yako, kuwa na haya ndugu yangu Muislamu. Ndugu yangu wa kike, la tastami' ila hadithi alfatayat, usisikilize maneno, usisikilize stori za wanawake ambao tayari washaingia katika haya mambo, washaingia katika hili janga. Saqatna fi bi'ril kalimati almasula, wameanguka katika kisima cha maneno ya asali kabisa. Wanaume sisi tuna maneno ya asali ya kukuvutieni nyinyi. Tahadhari sana ndugu yangu Muislamu, hawa wallahi law intadharti qalilan, kama utasubiri muda mchache kabisa kwa wanawake hawa walioingia katika kisima hichi, la ra'aitihinna yabkiyanna wa yatawajjana, wallahi utawaona wanalia na wana maumivu makubwa, kwa sababu tayari washaharibikiwa katika maisha yao,
watu washawakimbia wale waharibu, zile ahadi ziko wapi? Hazipo tena, ndugu yangu Muislamu. Watu wanalia, wanawake wanalia baada ya ahadi za uongo walizopewa na wanaume ambao lam yattaqullah, hawakumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Walita'lam au walna'lam ayuha shabab, na tufahamu enyi vijana wenzangu, annama naf'aluhu liyawma, kwamba hichi tunachokifanya leo kuwadanganya hawa watoto wa kike. Sayati shabun akhar yawman ma, atakuja kijana mwingine iko siku. Wayafaluhu maa ahli baitina, na yeye atafanya kuwafanyia watu wa nyumbani kwetu. Falnattaqillah, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Waltakun akhlaquna akhlaqal muslim, na tabia zetu hemu tuzijengi katika tabia za Kiislam. Tuwe na tabia njema kabisa, tuwe na heshima kabisa, ili tufanikiwe katika maisha ya dunia na maisha baada ya akhira. Ya ghaliyati, ewe ndugu yangu ambaye ni ghali sana, usijifanye ni rahisi. Mwanamke ni mtu ghali kabisa, usijifanye kuwa ni rahisi. Fahamu anna rajula, kwamba mwanamme, lan yakbala an takuna alfatatu allati istajabat dhata yawmin zawjatin laha wala umman li abnaihi. Fahamu ya kwamba kama hujui, mwanamme yeyote ambaye utamkubalia wito wake, ukakubali mkeki ana ahadi, mkafanya hili na lile, wallahi hakubali kwamba wewe iwe ni mke wake au ni mama wa watoto wake, hili halikubali, kwa sababu tayari kashakuwa na mapungufu yako, hana shida na wewe tena. Hilo lifahamu. Fa intamannaiti ya ukhti karima, kama utatamani kwamba unataka kupenda, faltatamanni alhubba alhalal, basi tamani mapenzi ya halali. Waltad'i Allah an yarzuqaki zawja salihah, kaa kitako, muelekee mola wako, muombe akupe mume mwema. Lakini kwa hivi tunapokwenda saa 6 za usiku hujalala, unachati huyu na yule, wallahi utakula hasara. Waj'ali qalbaka mu'allaqan bihubbi Allah faqat, jalia mapenzi yako yafungamane na mapenzi kwa ajili ya Allah peke yake. Fahamu ya kwamba lan taduma sa'adatun abada bada'at bima'asiyah, furaha haidumu milele, furaha ambayo ilianza kwa maasi. Kwa hiyo wewe unaanza, mnakubaliana, mnafanya hivi, halafu aje kuoe, hakuna furaha itakayoendelea, kwa sababu furaha hii ilianza na maasiya. Falnattaqillah, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni siku ambayo watu wataitumia sana. Ndugu yangu Muislam, ihfadhi, jihifadhi, hifadhi utohara wako, hifadhi cheo chako, jifahamu ni mtu wa ghali kabisa, sio mtu rahisi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ibadallah, enyi waja wa Allah, leo ni siku ya Idi, leo ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo zimekutana Idi mbili. Sheria yetu ya Kiislamu inasemaje? Kwa sababu tuna swala ya Idi na swala ya Ijumaa. Faman salla al-Eid al-awwal, atakaye sali Idi ya kwanza, fala yajibu alayhi thani, haimlazimu Idi ya pili. Bimaana Ijumaa kwake si lazima kwenda kuiswali msikitini. Na ambaye hakusali sala ya Idi hii, basi itamlazimu asali sala ya Ijumaa. Kwa hiyo yule ambaye amekuja katika kiwanja hichi akasali sala ya Idi, si lazima kwake, lakini akitaka kuja msikitini sala ya Ijumaa, basi hakuna tatizo na ni bora kabisa. Kwa hiyo fa'alaihi an yusalli adh-dhuhra fi baiti, kwake ni kusali adh-dhuhri nyumbani kwake, kama ni peke yake au na watu wake nyumbani, basi na asali adh-dhuhri. Aima atakuja msikitini, basi faliati, na aje, kwa sababu imamu na khatibu wao ni lazima waende msikitini, ili wasubiri wale ambao watakuja msikitini wahutubie na wawasalishe. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Ndugu zangu Islam, leo ni siku ya furaha, tufurahikeni. Furaha anaitaka Allah subhanahu wa ta'ala, sio furaha ya shaitan. Tujitahidi sana kuwachunga watoto wetu, kuwavalisha mavazi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayaridhia. Usikubali mtoto wako akatoka, mtoto wa kike anatoka amejipamba kabisa au umempamba kabisa. Ndugu yangu Muislamu, ihdhari,
tahadhari sana na hili ili usije ukapelekea katika fitna. Na sisi wanaume leo imekuwa hatari watoto wa kiume kwa sababu liwatu zimejaa. Ikiwa unaweza kutoka na mtoto wako, basi ni aula zaidi. Toka na mtoto wako, nenda naye popote unapotaka, alafu rudi.